Asubuhi mwalimu wa somo la Sunday school amekuwa akisisitiza juu ya umuhimu wa kushuhudia, umuhimu wa kuwaleta watu kwa Yesu, umuhimu wa kuwafungua watu walio katika vifungo. Amezungumza kwa nguvu umuhimu wa watu kuwatafuta waliopotea. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kazi yote ya Yesu Kristo ilipomalizika, hakuna jambo lingine kubwa ambalo Yesu alitaka lifanyike, ni kwamba yeye aliwahubiri wachache, lakini sasa anawatuma wanafunzi waende ulimwenguni kote waweze kuhubiri injili ili watu wengi wapate kuokoka. Kuja kwa Yesu hakuja kuponya wagonjwa tu, hakuja kuonekana tu, lakini ilikuwa ili wanafunzi wale waliokolewa naye, waliopokea waliompokea, wale waliomkubali, waondoke waende kufanya kazi ya kuleta watu wengine ulimwenguni. Jambo ambalo Yesu ametuitia ni moja, ili tuwe mashahidi ulimwenguni kote kuwaleta wengine kwa Yesu. Hiyo ndio ujumbe, ndio kusudi la kujazwa Roho Mtakatifu, ndio kusudi la Pentekosti. Pentekosti ni siku ya mavuno, ni siku ya kukusanya, ya kukusanya roho za watu. Zamani katika Israeli, Pentekosti ilikuwa ni siku ya mavuno ya mazao, ni siku ya kusherekea mavuno mengi, ni siku ya mavuno. Wana Israeli walikuwa wanashangilia kwamba wamevuna. Lakini siku ya Pentekosti, Yesu, siku ya Pentekosti ni siku ya mavuno, ni siku ya kuwaleta wengi katika ufalme wa Mungu. Ndipo ambapo kanisa linaanza, na ndipo mitume wanaondoka, wanaanza kufanya kazi kwa nguvu, wanaanza kuhubiri. Lakini walipoanzoni walikuwa wanajiangalia, nataka nikwambie walijiangalia kama wao wenyewe. Petro akasema mimi ni mvuvi tu. Yohana akasema mimi ni mtu wa kawaida. Mathayo akasema mimi ni mtoza ushuru, ndio ujumbe ninaofahamu. Na wengine kila mtu alitaja sifa zake, akasema hilo ndio nilijua. Lakini haleluya, Yesu akamwambia msiogope, haleluya, nawaletea ahadi kutoka kwa Baba. Na yeye anasema kwamba, lakini anawaambia, mstari wa 8 ndio mstari wa msingi katika kitabu cha Matendo Mitume, anasema lakini mtapokea nguvu akija kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Nataka kuambia kazi hii haiwezekaniki. Jinsi walivyojiona hawezekani, lakini nataka kuambia walipopokea Roho Mtakatifu pale Yerusalemu, haleluya, usiku moja, siku ile ilikuwa siku za 9, Petro alisimama mwenye nguvu na uweza, akasimama. Biblia inasema kwamba watu 3,000 waliokoka. Ndipo wakashituka, wakasema kumbe kazi hii inawezekana, kumbe sisi sio tunayotenda kazi, ni Mungu anayetenda kazi ndani yetu. Ndio maana kumbe nguvu hii, anasema mshangae, watu hawajalewa. Haleluya, ahadi hii kumbe iliahidiwa katika kitabu cha Yoeli kwamba atakuja Roho Mtakatifu, haleluya, atajaa kwa watu wote, atakuja kwa watu wenye mwili. Ndipo wakachangamka, haleluya. Pole pole katika kitabu cha Matendo ya Mitume walianza kuelewa kwamba wao si watu wa kawaida. Mtu aliyepokea nguvu za Roho Mtakatifu si mtu wa kawaida, anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno. Paulo alipopokea ujazo wa Roho Mtakatifu, yeye pamoja na Barnaba waliondoka, walienda Asia, walifanya mambo makubwa. Hakuweko kanisa la Efeso, halikuweko kanisa la Galatia, halikuweko kanisa lolote lingine lolote. Yesu hakuwa anahubiriwa mahali pale, nchi ile yote ilikuwa wapagani, lakini mtu mmoja, haleluya, Biblia inaniambia kwamba alikaa pale Efeso miaka 3 akahubiri injili zaidi ya viongozi 700 katika ule ukumbi ambapo alikuwa anawafundisha, walifundishwa na ndipo likaenea kanisa katika ulimwengu mzima kwa kazi ya mtu mmoja. Kwa hiyo iko siri ya kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ndio maana wakati fulani shetani amezuia watu sielewe nguvu ya Roho Mtakatifu inavyoweza kutenda kazi katika maisha ya waamini, katika maisha ya kanisa. Tukimsu Roho Mtakatifu, kazi ya kutenda kazi sio ngumu. Ndio maana kwa sababu sasa Roho Mtakatifu, kwa sababu hapati nafasi, hapati nafasi katika maisha ya waamini. Leo hii tumeishia kunena kwa lugha, ndio mwisho.
kufundishwa. Haleluya. Watu wengi waliokoka wanaishia kunena kwa lugha. Haleluya. Ukimuuliza tangu umeanza kunena kwa lugha, je, umemleta mtu mmoja kwa Yesu? Je, umemwombea mtu mmoja? Je, umewaifukuza pepo? Unanena kwa lugha. Na siku hizi kuna mikutano, kuna seminar baada ya seminar, ni kunena kwa lugha na kuabudu na kumsifu Mungu. Tutakufa hapa hapa tukiendelea kuabudu na kunena tu. Lakini Biblia inasema kwamba tutapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Shahidi maana yake ni mtu anathibitisha yale aliyoyaona, matendo aliyoyaona. Kwa hiyo anathibitisha matendo yote ya Yesu, wanayofanya yale yale ambayo alifanya Yesu, na wanafanya zaidi ya hayo kwa sababu ni mashahidi wa Yesu. Asema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo nataka kusema ujazo wa Roho Mtakatifu unapokuja kwetu, si kwamba unatubadilisha maisha yetu tuione tabia ya Yesu tu, tubadilike tu watu wazuri, tuzae matunda mazuri ya Yesu Kristo. Haitoshi. Baada ya hapo Mungu anatuingiza kazini. Ndio maana bila hivyo kanisa haliwezi kuendelea. Tutabaki kama tulivyo, tutabaki hapa hapa, baadaye tunaendelea. Niweleze kanisa moja linaitwa kanisa la Holiness. Hilo kanisa la Holiness walikuwa wamejifunza kwamba wao watakuwa watakatifu, watakuwa wanajilinda, wanasimama, wanaomba, wanajilinda na dhambi, wanajilinda na tabia za ulimwengu. Kwa hiyo kikao kikundi hiki cha Holiness kikaendelea, wakawa wanakaa hapo. Leo hiki kundi, kanisa hilo haliko huko Marekani, tupo pamoja, kwa sababu walishindwa kufanya kazi ya Mungu. Tupo pamoja. Walishindwa kufanya uinjilisti, walishindwa kufanya umisheni, walishindwa, wakasema hatutaki kuchafuka. Walishindwa kutoa kwa ajili ya kwenda huko, wamebaki kama walivyo. Ndivyo alivyo Mkristo ambaye anasema kwamba mimi nitalinda wokovu wangu maadamu naenda mbinguni. Haitoshi. Haleluya. Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji, tunapojaa Roho Mtakatifu, Mungu anatusaidia, tunakwenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yetu. Wewe uliyokuwa mtu wa kawaida, Mungu anafanya usiwe mtu wa kawaida, kwa sababu mtapokea nguvu akisha kujua yenu Roho Mtakatifu.